yule atakaye kuwa raisi wa Kenya mwaka wa 2022, Mungu alituambia tuangalie saini sa aina hii. Naenda kusomea saa hii. Yule atakaye kuwa raisi wa Kenya atakuwa na kesi nyingi sana mwaka huu, na ili asikalie kiti kia raisi wa Kenya. Lakini Mungu anasema tuendelee kumuombea yule anayekuja. Saidi na vita nyingi sana, hata ya kujaribiwa katika hali ya kuuawa. Na niseme ya kwamba jana nikiwa nikiomba usiku, Mungu aliniambia kuna yule ambaye atakayekuwa katika serikalini mwaka wa 2021 atakuwa na vita sana. Vita saidi. Vita. Na kanisa ikaabiwa imuombee sana. Ni kwa sababu katika miaka yake kuwa kwa kiti, kanisa litaongezeka sana, na kanisa litakuwa na se saidi.